Kwa sasa taarifa kubwa zinazotrend katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu nyota wa Young Africa Stephan Aziz Ki, mume halali wa Hamisa Mobeto ambaye kwa sasa anakipiga kikosi cha Young Africa, na leo ikiwa ni mechi yake ya mwisho kabisa dhidi ya kikosi cha JK Tanzania katika nusu finali ya CRDB Bank Federation Cup. Stephan Aziz Ki tayari ameshachukua ofa nono, na hii leo alikuwa anawaaga mashabiki wa Young Africa kwa mchezo mmoja dhidi ya JK Tanzania, lakini taarifa zinaeleza kwamba sasa anapaswa kusafiri kuelekea Morocco kwa ajili ya mchezo wa kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa dunia, ambapo kikosi cha Wydad Casablanca kimepanga kucheza dhidi ya kikosi cha Manchester City cha Pep Guardiola. Na Wydad Casablanca waliattempt kuwapata wachezaji wawili kwa Young Africa, akiwemo nyota Clement Mzize, lakini Mzize inaonekana bado kuna ugumu wa kuweza kumtoa ndani ya Young Africa, lakini Stephan Aziz Ki yupo katika mkataba wa mwisho bado mwaka mmoja ndani ya Young Africa. Hivyo Young Africa wameona ni bora ni wachukue hiyo offer kutoka kwa Wydad Casablanca ili wasimpoteze kabisa mchezaji wao. Kwa hiyo kwa sasa taarifa kubwa ni hiyo inamhusu Stephan Aziz Ki, ambaye muda wote kuanzia sasa atasafiri kuelekea zake Morocco kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi akiwa na timu yake mpya ya Wydad Casablanca. Lengo kubwa la kumpeleka huko ni kucheza michuano ya klabu bingwa dunia ambayo inaanza mwezi wa 6. Kwa hiyo Stephan Aziz Ki anaenda kuungana na Mtanzania Selemani Mwalimu ambaye alitokea katika kikosi cha Singida Black Stars, lakini wakati kwa Singida Black Stars alitolewa kwa mkopo kwenda kikosi cha Fountain Gate FC. Kwa hiyo kwa sasa alitangulia dirisha dogo, na sasa Stephan Aziz Ki anamfuata Selemani Mwalimu, wote wakiwa wametoka katika ligi moja ya ligi kuu Tanzania bara NBC, lakini sasa wanaenda kuungana. Just imagine, juu Selemani Mwalimu kama namba 9, alafu chini yake ni Stephan Aziz Ki. What a game. Yani ni moja kati ya kikosi bora zaidi, lakini wanaenda kukutana na Manchester City ya Pep Guardiola ambayo imekuwa kwenye kiwango bora kwa siku za hivi karibuni, licha kwamba kwenye ligi kuu msimu huu hajafanya vizuri sana na hata michuano ya UEFA, lakini wamekuwa kwenye kiwango bora zaidi. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa Selemani Mwalimu na Stephan Aziz Ki kuzitimiza ndoto zake kucheza katika klabu kubwa zaidi. Young Africa kwa sasa wapo tu wanajaribu kutazama alternative way ya kuifanya kikosi chao, wakibaki na nyota Chama Kratos Pacome Zouzoua ambaye naye pia mkataba wake uko ukingoni. Lakini pia taarifa nyingine zinamhusu kocha wa Young Africa Miloud Hamdi, ambaye muda wote kuanzia sasa Young Africa watampa mkono kwa heri, na ikiwa wanasubiria kuona uwezekano wa kupata kocha mwingine mpya ndani ya kikosi cha Young Africa. Taarifa hizo ambazo zimekuwa kubwa, lakini pia nyota wengine ambao wapo katika rada ya kuachwa na Young Africa bado hawajawekwa hadharani, lakini muda wote kuanzia sasa Young Africa watashusha kocha mpya, na anaweza kuchukua mikoba ya Miloud Hamdi ambaye ni muda wake kutumikia Young Africa kama mwalimu utakuwa unafikia ukingoni. Young Africa msimu huu wameshindwa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, na moja kati ya malengo makubwa ni kubaki na Stephan Aziz Ki ili awapatie nafasi ya kuweza kufanya vizuri kimataifa, lakini walitolewa mapema sana hatua ya makundi na wakashindwa kutinga robo finali. Kwa hiyo mwisho wa siku Stephan Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, anahitaji kucheza michuano mikubwa. Kwa hiyo amepata nafasi ya kuelekea Wydad na anajiunga na Wydad Casablanca ya Morocco. Yes, huko Morocco ndiko ambako umetoka Simba Sports, lakini katika mji wa Oujah then Barkane katika mchezo wa finali ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika. Na wakati Young Africa wanashangilia kufungwa kwa Simba kwa mabao 2-0, Stephan Aziz Ki alikuwa amekaa pembeni tu anaangalia namna ambavyo wengine wanashangilia, wala yeye hata alikuwa ashangilia. Maana yake ni kwamba anajua kwenye football nini ambacho kinaendelea, lakini ni matokeo ya football. Sasa tumtakie kila la heri nyota huyo wa kikosi cha Young Africa anakuelekea huko.